Spika wa kaunti ya Baringo David Kerich alijipata pabaya baada ya mwenyekiti wa kikao cha bunge ya kaunti hiyo baada ya waakilishi wa wadi kuwasilisha hoja ya kumwondoa karani Joseph Koech. Na mwakilishi wadi hao walimsuta spika kwa kuingilia mjadala. Spika huyo akitishia kuwafurusha kutoka kwenye majengo ya bunge. Waakilishi wa wadi walirusha makaratasi kila mahali. Waakilishi wadi hao wakitishia kumtupa spika nje. Shida ya hawa wachumba wengi ni kwamba juzi tulivyoeleza hawa kwamba muache mambo ya kwenda masafari na deni, wakakataa, wakarudi baada ya kuelezwa. So wakati walipoingia spika anaitinisha kwamba bwana clerk facility tower, na watu kufika kwa clerk naambiwa clerk anasema hakuna pesa ya kutosha kwa sababu ame control na CFO. So baada ya hapo mambo ya kusema wengine wanaona kama clerk amekataza hao, lakini with the advice from the CFO kwamba hakuna pesa, sasa tungojee mpaka wakati pesa inaingia. Among the issues were incompetency, discrimination, among others, there are so many, about 8 charges. And today, upon tabling the motion or the report, after a long deliberation, we went into division. But the major point that I'm concerned is how the issue was handled by the 11th member committee, that we gave the mandate to go and deliberate on the possibility and the truth of being impeached. But we are worried and we are not satisfied, some of us, because we voted.